Nina matumaini wapenzi watazamaji popote mulipo kwamba mupo salama. Karibu ni wapakulie yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa lenu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle. Ezra, tafadhali piga subscription. Kuna yale ambayo wapenzi watazamaji yameweza kufika kwenye meza yetu ya habari. Na nimeyafanyia utafiti. Nina imani kwamba yale ambayo nitaenda kuwaeleza hapa mtaweza kuyachukulia mahanani. Mnamo mwaka 2022, kipindi ambapo rais wetu aliweza kuchukua hatamu za uongozi, aliweza kuunda 22 cabinet ministries. Na katika zile wizara akawapea marafiki zake wale ambao waliweza kumpigia kampeni. Hakuweza kuchagua competent cabinet ministers, but aliweza kuchagua wale ambao waliweza kumpigia kampeni. Miaka miwili baadaye, vijana wa Gen Z pamoja na wa Kenya kwa ujumla wameweza kuandamana wakisema kwamba mawaziri hawa hawajaweza kufanya kazi ambayo inaonekana. We have so many incompetent cabinet secretaries. So we want you, Ruto, we force you, Ruto, to lower down the number of the cabinet ministries. Some of them, merge them, ziunganishe ili ziweze kuleta manufaa. William Ruto, baada ya kuweza kuambiwa kwamba resign, hajaweza kuresign, ameamua kuunganisha cabinet ministries na ameamua kuwafuta wengine kazi waende nyumbani. Maybe ataweza kuchagua kuelekea mahala kwingine, but sio idara ya cabinet ministry. Mnamo mwaka 2022, President Ruto aliweza kuwachagua hawa. Musalia Mudavadi akaweza kumchagua kama cabinet kama prime cabinet secretary and foreign affairs minister. Kithure Kindiki, interior and national administration minister. Njuguna Ndungu, National Treasury and Planning Minister. Aisha Juma, Gender, Culture and Arts Heritage. Adin Duale, Minister of Defense. Alice Wahome, Minister of Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Honorable Dr. Alfred Mutua, Minister of Tourism and Wildlife. Moses K. Kuria, Minister of Public Service, Performance, Delivery and Management. Rebecca Miano, Investments, Trade and Industry. Onesmus Kipchumba Murkomen, yule waziri wa kukanyaga chini kuelekea kwa shule, akaweza kuchaguliwa kama Minister wa Roads and Transport. Roslinda Soipani Tuya, Minister of Environment and Forestry. Zakaria Mwangi Njeru, Water, Sanitation and Irrigation. Penina Malunza, Minister of East African Community. Mithika Linturi, Minister of Agriculture and Livestock Development. Ezekiel Machogu, Minister of Education. Davis Chirichiri, Minister of Energy. Tuko na Ababu na Muamba, Youth Affairs and Sports. Simon Chelugui, Cooperative and Micro Small and Medium Enterprises. Tuko na Salim Vuria, Mining. Tuko na Florence Bohore, Minister of Labor. Tuko na Eliud Walo, Minister of ICT. Susan Nakumincha, Minister of Health. Justin Muthuri, Attorney General. And finally, Masi Kiiru Wanjau, Secretary to the Cabinet Secretaries. So, how wote ndio Rais William Ruto aliweza kuwachagua, akawapea nyadhifa kama marafiki zake. Katika taarifa ambazo zimeweza kutoka State House, ladies and gentlemen, ambazo nina imani hujaweza kuzipata, lakini nimeweza kufanya utafiti, ndizo hizi na kupasha. Baada ya vijana wa Gen Z kuweza kuandaa maandamano, wakamwambia Ruto, it's either you resign and go home and dissolve the cabinet secretaries, ameamua kufuta mawaziri kazi. Out of the 22 cabinet ministries, William Ruto has reduced the cabinet ministries into 15.
some of them has been scrubbed off and some of them has been merged. Yani, wizara zingine zimeweza kufutiliwa mbali, zingine zimeweza kuunganishwa pamoja. Out of 22, these are the 15 remaining cabinet ministries. Ministry of Defense, Ministry of Interior, Ministry of Energy, Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of National Treasury, Ministry of Agriculture, Livestock and Irrigation, Ministry of Foreign Affairs and East African Community, Ministry of Labor and Public Service, Ministry of Affirmative Action, Youth and Gender, Ministry of Water, Forestry and Environment, Ministry of Tourism, Culture, Youth and Sports, Ministry of Infrastructure, Lands, Housing, Public Works and Roads, Ministry of Economic Planning, Meat, Small, Medium, Micro, Small what? Inaitwa Small SMEs, wacha niweza kuona hapa nisiongee vitu zangu. Inaitwa Small Micro and Medium Enterprises, Cooperatives, Delivery Unit and ICT, and finally, Attorney General. Those are the new 15 cabinet ministries. Now, ladies and gentlemen, out of these 15 cabinet ministries, Mr. Mithika Linturi's Ministry of Agriculture and Livestock Development has been renamed from Agriculture and Livestock Development to Ministry of Agriculture, Irrigation, Agriculture, Irrigation and Livestock. So tumeweza kuona ministry yake Mithika Linturi imeweza kupewa jina mpya kutoka kuwa Agriculture, Livestock and Development up to Ministry of Agriculture, Irrigation and Livestock, and the Ministry of Irrigation has been picked, imeweza kutolewa kwake Zakaria Mwangi of Water. Zakaria Mwangi, wizara yake ni Water, Sanitation and Irrigation, but now irrigation imeweza kutolewa kwa Zakaria Mwangi, imeweza kuingizwa katika wizara mpya yake Mithika Linturi ambayo inaitwa Agriculture, Irrigation and Livestock. Kuna mambo hapa, ladies and gentlemen. Kuna mambo hapa hivi. Mtashangaa leo nimebeba makaratasi ya nini. Hizi ni notes. Now, Musalia Mudavadi, cabinet secretary yake inaitwa ministry. Musalia Mudavadi's prime cabinet secretary and foreign affairs ministry has been renamed into Foreign Affairs and East African Ministry. So, katika hizi wizara 15 ambazo Rais Ruto ameweza kuzitoa, ameweza kufutilia mbali kitu ambacho kinaitwa Prime Cabinet Secretary. But ameweza kuacha ministry ambayo inaitwa Foreign Affairs and East African Ministry. Now, hapo nyuma tulikuweko na wizara ambayo ilikuwa inaitwa East African Ministry ambayo ilikuwa inashikiliwa naye Penina Malonza. Penina Malonza ministry yake, ladies and gentlemen, imeweza kutolewa hapo, imefutiliwa mbali, imeingizwa kuelekea kwa wizara ambayo sasa hivi itakuja kushikiliwa naye Musalia Mudavadi. So for the first ministry ambayo inaitwa East African Community, it has been scrapped. So Penina Malonza kazi yake imepotea, kwa sababu ministry yake imeweza kuunganishwa pamoja na ministry yake Musalia Mudavadi ya Foreign and Affairs. Moses Kuria, Ministry of Public Service and Delivery, I think. Acha niona hapa.
Najua hapa hivi leo bana niko na notes nyingi, itabidi mniwie radhi. Naangalia kwa ya serikali na angalia na mpya. Ya serikali ya zamani yake Moses Kuri ilikuwa inaitwa Public Service Performance and Delivery Management. Now, that Ministry of Moses Kuri of Public Service has been renamed into Ministry of Labor, Ministry of Labor and Public Service. Mesikia? Ile wizara yake Moses Kuri ambayo ilikuwa inaitwa Public Service Performance and Delivery, it has been renamed into Ministry of Labor and Public Service. Now, the affected person is Florence Bore. The Ministry of Labor, which was being held by Florence Bore, ladies and gentlemen, it has been merged together with that of Moses Kuria to form one cabinet ministry known as Labor and Public Service. So automatically, wizara yake Florence Bore ya Labor and Social Protection, it has been scrapped. Na nielewa, ladies and gentlemen. The next thing, Ababu Namwamba Youth Affairs. Nataka niangalia hapa, ndiyo hii hapa. Ababu Namwamba Youth Affairs and Sports. Right now, it has been renamed into Ministry of Affirmative Action, Youth and Gender. I think mmeweza kusikia gender hapo. Ilo jina gender limeweza kutolewa kwa wizara yake mtu ambaye anaitwa Aisha Jumwa. Now, the Ministry of Aisha Jumwa has been affected. Automatically, the Ministry of Gender, Culture and Arts Heritage has been scrapped off. Iyo Ministry ya Gender imeunganishwa pamoja na Ministry ya Affirmative Action. So for the second time, Aisha Jumwa amepoteza kazi, Florence Bora amepoteza kazi, pamoja na Zakaria Njeru tulikuwa tumesema ya. Zakaria Mwangi Njeru Water Sanitation and Irrigation has been renamed into Ministry of Water, Forest and Environment. Ministry of Environment. Nataka niona hapa hivi kwa notes zangu, wapenzi watazamaji, nisije nikasungumza porojo. It has been named into Water, Forestry and Environment. So, wizara ambayo ilikuwa inashikiliwa naye Soipani Tuya, ambayo ilikuwa inaitwa Soipani Tuya, Environment and Forestry, has been scrapped off and her role taken away. Now, Ministry of Culture, Tourism and Sports has been created. Kuna ministry ambayo ilikuwa inaitwa Tourism, ambayo ilikuwa inashikiliwa naye Alfred Mutua. Sasa hivi imeweza kuletwa ministry mpya ambayo inaitwa Culture, Tourism and Sports. Atujui ni nani ambaye ataweza kupewa, kwa sababu umeweza kusikia imeweza kukua included na sports. Na sports ilikuwa inashikiliwa naye Ababu Namwamba. Roads Ministry inashikiliwa naye Onesmus Kipchumba Murkomen. Roads and Transport has been removed. Na nielewa? It has been removed. And the roads has been taken to Alice Wahome Ministry known as Public Lands. Kuna nini imeweza kuletwa hapa mpya? Yenye inaitwa aje? Kuna ministry ambayo imeweza kuunda mpya, inaitwa Ministry of Infrastructure, Lands, Housing, Public Works and Roads. Now, the Ministry for Roads and Transport, which was being held by Onesmus Kipchumba Murkomen, imetupiliwa mbali. So, atujui Kipchumba atapewa kazi
ama atatupiliwa nje. Alafu tuko na Rebecca Miano. Rebecca Miano, the Minister for Investment, Trade and Industry. Her ministry has been renamed into economic planning, into economic planning, meet SME, cooperatives, delivery and ICT. Now, mtu mwenye anaitwa Eliud Owalo, waziri wa ICT, wizara yake imeweza kutupiliwa mbali. Nanielewa? Hiyo ndio list mpya ambayo imeweza kutolewa ya wizara 15. Nimeweza kuangalia na kuzilinganisha hapa, nimekuta kwamba kuna wizara ambazo zimeweza kuunganishwa pamoja. Meweza kunielewa, ladies and gentlemen. Now, these are the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. These are 9 cabinet ministers who have been affected. And maybe, wanaweza wakafutwa kazi, ama waweze kuchaguliwa kuelekea kwa kazi zingine tofauti, lakini sio kazi za cabinet ministers. Number one, Aisha Jumwa, tuliweza kuona wizara yake ya agenda iliweza kuunganishwa. Alfred Mutua, wizara yake ya tourism iliweza kuunganishwa na sports. Kipchumba Murkomen, tuliweza kuona wizara yake ambayo ni ya roads iliweza kuunganishwa pamoja na wizara ambayo inaitwa infrastructure lands. Penina Malunza, wizara yake iliweza kuunganishwa. Soipani tu ya wizara yake ya environment iliweza kuunganishwa. Simon Chelugui, wizara yake automatically iliweza kutupwa nje. Simon Chelugui, wizara yake iliweza kutupwa nje kabisa. Inaonekana kwamba wizara yake haina umuhimu. Maybe ataweza kupewa kazi nyingine tofauti ama aweze kutupiliwa nje. Salim Mvuria, wizara yake ya mining automatically hakuna hapa. Hiyo iliweza kutupiliwa mbali ama iliweza kuwekwa kwa shimo. Florence Bore, wizara yake, ladies and gentlemen, iliweza kuunganishwa pamoja na wizara ambayo itakuja kuchukuliwa na Moses Kuria ambayo inaitwa Labor and Public Service. Eliud Owalo, wizara yake ya ICT iliweza kutupiliwa mbali. So, kila ambacho na waomba, this is the legit news as we wait. Ni akina nani ambao watapewa wizara hii na wizara hile. Kila ambacho na kuomba tafadhali, take this from me. Kuna wenye wataenda nyumbani na kuna wenye watalia. Please subscribe. Let's meet the next video.